kuna how you guys decided to start your podcast and how the journey has been. Master. Spokesman. Chief. Mude. Ah, sasa kina ni gumu. Angravis. Ni gumu. Eh, hey, lakini bro. Nakumbuka ngazi lenzi ni situ liko tunasikiza tu. Manze. Let's all broadcast kwa WhatsApp. Kila mtu apate link. Tough times. Itabidi umeshare. Kula mabidi, bro. Lafu unapata rwesa wila melise. Nambitumia watu so. Na extra pressure. Yungo, mayo extra pressure. Mm. Ilikuwa na ni uthi. Lakini sai naisikia. Mwada ilikuwa na kuhuthi. Ime grow on me over time. Yeah, yeah. You know. Ukweli. Ah, the first time nilisikia mara kwanza TikTok, the feeling. Mbio mbaya. Izo na wahala zinakimizana hivi. Wahala. Chatu wa dance, chatu wa dance. Sound effects, pal. Ni uwe mtu. Leo. Sindeo. Ni uwe mtu. Ni kupigie ukamu nisaidia kuficha mwili alafu ni kublackmail nayo. Ayo ni mbele. Ni kisha kublackmail nayo, ushikwe ama upatikane na story flani ama anything to do with it, mimi ni kwambie, mazi just take it for me. Just kula tu hizo miaka for me. Hey bro. Loyalty, upuzi. Walifanyio nduru za kuaminika. Nasikia bana walai. Nduru za kuaminika. Alemboni aje wewe cheza na rada. Stay in them sheets and keep clapping them cheeks. With the TikTok. Ati forehead yako iko na forehead pia. Huyu mwingine anasikiza reggae. Stop mid-stroke. Tell the shorty to subscribe, man. That's genius. What? Thoni, thoni, eh. Huyu ni kati ya wasa HR, basi. Archaeologist. Mwana, mwana jua kwa kufipoa. I spice like run ndo club vizuri sasa tunarudi 3 2 1 wagwan wagwan welcome to another episode of The Zoza. What's up? Oza, oza. Mr. Han. Ha. Let me let him ma-han. Ma-nini? Ma-hanga. Hey, poleni me boyka, guys. Let's go, I'm sani. Nasidani niwe, Mr. Han. Ako wabi. Sipsti. Say, ma Zoza. Oza. I go by the name Farimudeo. Hey! Oh, I'm Sunny Eden Faze. Moshene on the block. Moshene on the block. She had the hair. You do more gay kikuyu. And we are joined by our human rights activist, Pepe Julius Onzima. Or can I call you Mister? Now, Fari. Oh. Who said I'm gay? You are gay. You are gay. But leo tumejeni na msani. Yeye ndio mwenye sema Zoza. Yeah. Master himself. The master himself. Himself. Lakini ni mzee. Wewe. Lichiki vibes radio vya lichachisha. Mzee. We. I got in my books. Hey, come on. Appreciate it. Cheki, ni tenze umse. Aji? Tenze umse. Imedu. Mshinda kwa tenze sana. Kwa nani? Oh, taka ni kuangalie. Ufai. Ufai kuna wacha tumia tenze sahi. Wacha ni kucheki buwana. Wacha ni kucheki buwana. Na wako hapa? Ai, na mchekingi daily. TMI. Kila siku kwa kila siku. Daily on daily. Undi wa 99. Naam. Aha. Na mtu wangu. Ah. Ay. Hey. Africa. Shaq una vigeregere. What's up, baby? It was good, was good. Majina ni 99. Mhm. Mimi ndo mtutumi huku last stress kwa hii podcast ka fucking. So,
Saa leo tumekupa hiyo platform. Jitetee. Vlada yuko. Tunasikia ngai what you do to Mothoni you do to whomever. By the way, well, my bro leo tunafungua roho. Au mama na wako. Miacha nifunge. Would die opening. Sitaki kufunga. Kitu tunafungua ni mdomo. Vikibonga. Vlada na najua sahia na nini. Anasherekea Pride Month. Ayataka illusion. So tunamuelewa tu kwa mali anaweka ice cubes pali to fight sema the party must go on. The party must go on. Eh, okay, na mtu anazima hadi simu na anafaa kuwa kazi unajijazia kidogo. Shout out Vlad. Vlad's ass is hot. Send a moto. Miss just say my anything. Okay, next question. Hey, apart from yesterday, kuna mtu mwingine anapiga kitu sana. Mimi nime kila kitu from kwetu again na Vlad. Sana sana inakuanga Vlad. Wewe si hadi kuna siku ulisema ati ninapeleka hizo stuff za cramps. Mimi kula stress. Mimi na Roman kwa hii pod manje. Eh, tunafaa tukuje siku moja hapa manje tujiboy. Bana jo. Tunakulanga stress hata kama umetulia tu yani. But it's all love. I guess it's all love. Yeah, man. It's all love. It's all love. I don't see complaining. I don't see complaining. I don't check it. Mr. Ha. We pick a simu siku fulani hapa. Katika radio jambo. Hey. Akarisho head. Hey. Saa jitete. Unajua labda uli heal. Je. Upo sawa. Kidogo pia lecha ilikuwa na top things. Ehe. Usiweke yes. Toxins. Ni wewe. Your time after tulimaliza kupod. Eh, ilibaki ni mena nimepigisha statement jioni. Ah, I only have one wife. Ay, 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 ay. She's Rusi. She's Rusi. Sema kwana, iku hivi. Oh, yeah. Ilikuwa tuya kupod. Mtu yangu. Yona yoyo kujitetea na iligeuka wana wa lecture jamani. Shout out by the kwake. Alikuwa anaitwa And then you mwangalie jina. Hapana zizi. Aende tu kwa hiyo episode. Eh, by the rudini kwa hiyo episode. Eh, sikuamini lakini anyway, we move on regardless. After hizo miaka zote leo ndo najitetea. Now that's the best you could come up with. Maze, after all that time. After all that time. Well. Oy, a man cannot speak. I'm the only babe today. It's going to be hard. Sasa tunataka kusikia wiki yako. That's what she said. It's okay. Too hard. Samahani naomba nijitoe tu kidogo tiani. Wiki yako imekuaje lakini? Wiki yangu. Wiki yangu. Bado wiki yangu imekuaje? Imekuwa fit. Wiki yangu imekuwa fit. Nimekuwa tu home. Nothing much. No, just chilling. Nini. The last time we were together, the little time tulikuanga sema zoza, right? That sema zoza. Sema box. You talk about what box? Sema box. Tulikuanga tumeenda youthpreneur, last Sunday journey tukienda. Sio last time hiyo siku nini. Okay. So wapeane watu details. Like 2 weeks ago. Like 2 weeks ago. Tulienda out tukapata na it was nice. Yeah. Tulipatana na mafansu wa Rongai. Shout out to those guys. Shout out to Rongai people, maze. Ili bamba mbaya. Kirago ni famous. Wee. Hey, Mr. Ha. Mr. Study Party. Eh? Adi pia minasike hivo saa hii. Fo? Hey. So, unawatoka? Nani? Hey. Au kutoka na mabitches. Kwanza kuna flani. Ata unai. Limitadi pale kwa entrance, bro. Wacha kumkata. Ah, oh. Sikia. Ni morio. May think the last time tulikuwa pamoja ilikuwa ile day tulikuanga Nairobi. Yes, kia vibes. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa lai. Yaani kama tukiwa pamoja hivi si wote. A lot has happened my love. Bana. A lot has happened. Tulienda sema box, shout out to those guys. Wamefungua ka app fulani hapo. I guess watakuwa na podcast zenye wao shoot ya huko. Okay. Nice. You and Fiti. Yeah, other than that, Mimi, is not anything else to say. What? About my week. Oh. Damn.
It's a rap, guys. Ulikuwa pia wiki yako ilikuwa the same ama? Na wiki yangu mimi ilikuwa bie. Niko tu menzo nimemedi. Spendangi story mingi mingi kawe na Vlad. So jarika ngoma. Angoma ziko by the way. Mingi sana, mingi sana. Mingi sana. Hata sijui zingine nikaanta patia watu sasa. So sema za part 2 inatokea. Sema za part 2. Part 2.0. Remix. 2.0. Remix. Sasa remix. Uta orange range utamweka ama? Obirange lazima. Hey. Shout out my guy. Shifura. Shifura. Tange toka refix bana Shifura. Bana. Maze, hapa Uganda to represent. Tunawanga msani hata kuliko Shifura. Yani tunampeanga idea. Yani ni manze Roman anakona nickname mingi. Master Shifura. Sasa kai ni Shifura. No. But mimi nimekuwa na weekend fit nilikuwa na farm. Sasa hii jo niko na project ingine noma noma jo. Niko na project Kobe Mino. Niko na project Lamine Yamal. So purpose yangu na focus yangu sasa hivi imeanza kuchange. Sasa hivi au ni projects au lazima wanitoe kwa block. Yeah, real. By the time wako 14. Buda kando mko. Sidhani wana represent Harambee Stars au tunawabadilisha nationality. Kwa hiyo waende wakati zimo kwa kufanya project gani? As mini uncle bro. Oh. I got two nephews. Nilikuwa ndani wewe ulikuwa kazi. Uncle Jonito. Uncle Jonito. Ah, kwanza niko na lazima watoe watu block. 2035. Kaanza kuwa Kenya hapa nikizura jo. Nitakuwa napiga mangoto nikipatana na hapo. Adokta kanko mwingine niko hapa. Ah. Bora dream kutoka kwa block. Yeah, kama nataka kujiusa nini na watu huko. Mbio mbaya. Mbio mbaya. But imekuwa na farm ilikuwa nga wholesome. Sasa zingine ni poa kutumia kuangalia ya tu wase tu yani unafurahia tu. Imekuwa wholesome thing yeah. Real. Real real. Mimi nimekuwa fiti. Sato nimekuwa mboka. Nilikuwa na graduation ya kushoot. Tulikuwa na event tunakava. Na Britney Tomogui. Imekuwa long time. Nilikuwa nimemiss kushoot mzee. Wow. So napigi hivi simu naambiwa kuna job. Tokea. Ni masa. I was so happy anyway. Other. Kando ya hiyo. Kando ya hiyo. I don't think nilikuwa na kitu. Sembuse ya hiyo. Kwepo. Ada. Vistahani. Sidani likuwa kitu ingine amana iwiki. Yeah, well, fai kuwa na kitu ingine. aside from easy projects, tunawako na mush. Sidani likuwa kitu ingine. Broso likuwa grad. Ati alikuwa hapi. Alikuwa kameramani. Graduation flani. Ame cool. Sina mesema mwa mesema ni. Uku attentive ya rasani. Kameramani. Nasinga kiwa kazi. Ume unakumbuka ule kameramani. Una cheese. Wow. Ana strict kwa kikula abu. Anasao kazi. Kenji memleta. Ninja imempeleka huko. Alikuwa kameramani ni lunchtime. Mse, nashi kukukando, kameri kukukando. Ata ziko pamoja. Sio alikomenda. Atinye mom John ya skuli sasa. Na come nine. Na kuja na mchezo kwa kazi. Kameramani. Ni ukuje kama umekushashiba. Bana, ndio upige picha. Tunataka kuona watu wakipigwa picha wakikula. Ambie ule anko yako. Ule anko. Anko mgani na miss joke. Cameraman. Uko na uko camera. Anko. Anko. Nimejua ni anko mgani. But kuna cameraman wazi. Mbaya. Isho kwa nitengeneza reel ingine. Yo, wewe. Mwanta. Ai, miss, ilikuwa na jina na shangao ni nani? Unaona hiyo siku alikula baada ya kazi. Sasa cameraman mwingine. Anakula kwa kazi. Katikati ya kazi. Hii mchezo wa cameraman. Ishe. Itabidi. Ni wewe ara siasi pia kirago kazi.
wanamegeto chakula kana akishiba na maneno mimi wanamegeto hotpot eh mendele chakula kule kwa trap I promise utapata I promise tutakuwa lakini iko pale ndio tabia yako na sielewi omja wa alikula ona dhani hiyo time yote kuliko mtu mwenye ame graduate mtu ana graduate anapea na speech yana record na simu badala ya kuemboka. Ah, sasa ilikuwa shapiga picha kadhaa bana. Ulikuwa break. Alikuwa break. Ah, inakubalika. Yamuru. Break yamuru. Flash kwa huku. Kamera kwa huku. Chukunde kama ni simu tu. Ni simu. Langweta muhimu. Muhimu. Ama cameraman atafaint. So utafanya. Na kuja kama ameshiba. Point. Ni kuja kama ameshiba. Hey Mr. House leta mchezo kwa kazi. Yesi kwa sababu ule kama kama pema. Eh. Yeah. Hey, ninja. Ninja za gym analeta. Analeta. Alikuwa na shindo mtata graduate sanga. Eh, niingie kazi. Ana strike 36 ameamka gym. Kumbe mjamaa anajitayarisha. Cameraman anaitwa. DTZ ya kudisha. Na camera ka nini? Anainua weights na nini? Jamaa intestines na konza eh hey, but shughuli fiti bro hey. All in all nafika kwa njadi ya kile so shughuli fiti ashukran manze aya nilikuwa nimeka questionnaire mhm then kuuliza say what they'd want us to talk about na wase walijibu shout out to kila mtu walijibu by the way I love you guys are beautiful people thank you for engaging yeah. Aya, sasa. Nani nasome? Mtu alimbe ni jiongelele. Sasa siju ninafaa kujiongelele nseme. Hi, my name is Mothoni. I am a Zoza podcast host. Wiwi, bonjo, bonjo. Mazi. Hata sema ulizaliwa wapi? Oh, nilizaliwa. Kenya. Nizaliwa wapi? Gai. Nizaliwa Nairobi. Pumwani Hospital. Yes. Nilizaliwa Pumwani Hospital. Ni nyingine nafaa kusema. Naitwa Mothoni Kiboi. Ya kwanza tumempa pesa ndo ajue. Tens of thousands please. Ni nyingine. I have siblings. Kuna mtu aliniambia I talk about my siblings. Mmoja aliniambia hivyo ni sibling yangu. Sasa sijui nataka nimwambiaje. So msifu tu. Aya. I have three sisters. Three? Yes. Hata mimi siko najua. Utajua aje, ushaiona? Mwana mmoja tu. Mgani? Ile wewe mrefu kumliko. Oi, yoinya. That's my big sister, she's called Nyambu. Yeah, shout out to you, baby girl. And a sponsor wangu wa maisha yangu. Mwenye tulitumia success card. Okay. Sawa. Well, shout out to Nyambu, my saponza. I love you. Eh. Aya, niko na mwingine anaitwa Darling. Like is Daniel. Darling. Boom text muulize. Yo ni sister yangu mwingine. Alafu niko na last boy wetu. Shalom. With you, Darling. You Joey. Darling. Na. Labda anaweza kuwa kongoma. Unajua tunataka kutoka kwa blog. Unajua kikuja hapa utanyamaza. Bana. Jove yameiva. Utashinda umebonga. Wewe, don't joke around my jeans. Tenge lazima. Don't joke around my jeans, bro. Wapendo spend. Wapendo spend. Tenge lazima tushonye. Eh, watatu walifanya ako shuleni mdogo. Ni mdogo tafadhali. Shout out to Shalom. Mr. Hao, umesikia? Aya, kuna mwenye alinyembe nitoka, we talk about police brutality. I feel like that's a topic in itself you have to weka kando and talk about in depth. Growing out of friendships. I feel like peri topic in itself. Kwanza hiyo part ya police. Ulicheki kwa mzungu fulani mwanzo alikuwa roisa. Ule alikuwa amepiga mask. Bana. Alikuwa amepiga mzungu. Alikuwa na makara. Alikuwa na ndenga hadi. Alikuwa amejipin. Alishuka nao wase wenye alikuwa na madana apparently. But what? Yeah, man, alikuwa crazy hata siku understand yani.
wase walikuwa na watu wase wanje ma Ugandans na kulikuwa dina Uganda fulani ule alikuwa na Kashrek but we kwa zile familia zili affect you is any yeah, man. Yeah. Stand with you man that is so wrong hey hiyo part tukigia mama za polisi tutakuwa emotional sana to vent I feel like that's a topic to cover in itself yeah. PA growing out of friendships I feel like my topic to cover in itself as well but you can say one thing or two ama? About growing out of friendships kuliko yeah it one is okay it is fine to grow out it is accepted ni sawa you bruh just because mejoana from primary ama just because mejoana from childhood doesn't mean nafaa kujoana you did it's fine to grow out of it it's fine it's okay si ati mtakuwa mekosana or anything but life ikiwapeleka different places you just have to accept it I feel well that's all I have to say about it basically vitu tu happen naweza pata ni mboka naweza pata ni tuseme for example mboka so si unataka kuniambia sitaendelea na maisha yangu kwa sababu mimi ni beshte yako hautaki nipige mboka vizuri kwa sababu yako I mean mzee eh acha tusonge bana real eh what do you have to say about that yeah man as in change is inevitable still na part of human nature ni ku grow so kama inakani ku force the best thing kufanya ni ku step aside out of it and then pia unajipatia space yako ya ku grow na kupatia pia space yeah the next person ku grow so like it's all love at the end of the day but like si lazima force shit I can love you from right from here. Yeah from a distance type for eyes maisha ni noma watu wengi hadi kamiti Siwongo. Safari tena tena siwongo. Siwezi shinani kama kucheki but imanishi. Ni venye duli chagua pan different. Kila mtu amekuwa so. Kwa so real. Kwa sababu wewe. But amebonga ukweli still. Siwongo. Siwongo. Sio pia labda kunaweza kuwa na target audience. Uko na target audience? Audience. Mr. Ha. Tao tao. Other than that, audience. Ya sina, lakini kuna wase audience. Kuna wase huu angushwa, kuna wase audience is crazy, bro. Eh, audience. But pia kuko na memory wale wa true mwenye. Unaweza shikilia tu yani, unagea tata distance ama niki happen. Mama amepelekwa mboka sije ati Mombasa. Yeah, man. He's on a hold. Ukienda huko mtapatana, but say manishi ati ni si maarifu. Kuna kwa ngana zile connections una getting kwa life zenye ni so real design hata wewe si lazima tuonge daily si lazima iko tu una get sure. So like kuna hizo pia so si lazima pia ati angushe kitu fiti kwa sababu pia watu ati distance ama sijui nini man kweli kweli bro yeah. Agree kuna best yangu wako huko Mombasa si ati si best yangu sai watu na bonga anaitwa Sigie anauza ngama gari huko. Anaitwa Sigie Automotive. Yeah. Kienda huko, enda tu msearch IG yako. Endo kalifikira Mombasa. Shout out to you my G. Shout out. Eh yeah, manze. Kila kitu financing nini hizo za kulipa pole pole. Eh yeah, endo mcheki IG Sigie Automotive. Aye. Something else, things that should be left in 2023 naziko 2024. Wow. No, my boot show. Mimi, sina. Amuna. Ukwani waki. Nilikuwa na point kwa yo. Jumi ndio niliuliza yadi yo swali. Nilikuwa na point yo day. Ni wewe? Yeah. Wendo uliuliza? Yeah. Kuna kitu nilikuwa ni mungu wa roho. Kini mesahau ni ya. Nyeo yu pisa tulazimu ungekua. Wallahi umesahau. Hebu kumbuka acha wewe. Umesahau. Heon koma. Sasa uliuliza kitu. Nilikuwa na point hiyo day. Nilikuwa nayo. Sasa now that nimesoma hii sentence, huwezi kumbuka kile ulikuwa unafikiria ndo text. Mtu wangu mambo imekuwa mingi. Hadi akili inaenda. Nipe dakika 5, dakika 2. Ni nini? Not voting. From next year tunaelekea selection tunavote. Yeah.
By the way, only vote. Left it. Siku vote. Awoko na ID. Things that should be left in 2023 naziko 2024. So, manager amesema not voting. Yeah. Well, miss ku vote just gonna die. Siku ajisikia. And that is, well, I think that's the mistake we did. We but as this generation, aja, yeah. Hata tunge vote ama tufanye nini, likoisha julikana nani anaingia. Hiyo tunaishi hiyo inchi yani. Lakini hapana sasa tusikuwe na hiyo mentality sasa. Sasa mimi kila mtu ni personally mimi nita vote. I guess hiyo time ni watu wako aware that wange make a difference. And even well, tulikuwa chazo ya it's the same characters. Yeah, ni kama tu hawasi worked. Unaona kita actress ako kwa hii movie na bado ni kita actress kwa hii movie na bado ni kita actress kwa hii movie. As in it's the same person still. Feel hakuna hata change hata wewe sema usikita actress kwa hii movie. The kids. Yeah, as in, it's just an example too. Wana kwa tuwa very cycle. But it's the same people still. So, guess we'll go to shachoka na your life. Mm. But like that is the biggest vote. Mistake we did. That is the biggest mistake we did. Yeah, man. Next time, ficheni za wazazi wenu. Ama mchukwe mwene mvote na hazo. Tunashika mafisi na nyoka. Mad. Tungekuwa tu saa. Mazi. Kwa inje, tunaexport. Buda. Kwanza mali ningekuwa. Kungekuwa na smoking zone tao. Ndasiya fegi. Manze. Na hayena sayo tukiko tunatembea Juja in peace. Look at us. Zingekuwa zimechukuliwa. Kwanza mingi kwa na biashara ya kuziuza. Umefunga kadha. Nako ka kili za kufungwa kwa kambi. Manze 99 and Sons. Yani ita kwa pasi. Nika family. Bana. Ya hayena. Izo hayena zita wairudi Juja. Zinaangaisha mta. Zita ugopa. Bana. Ugopa. Bana. Kuyomba and co. Oh, misko kwa yo kampuni. And wives and sons. And co. Okay, and co. Got it. So ita kuna tumia fiscal policy. Exactly. Mm. Atuwa biza kwenye wa. Ni kitu ukweli, si jo. Fisi. So many, Mr. Ha. Ebu kwaza kumbuka kinyo likuna na kusema ye mzee. Ah, bekata kumbuka uyu. Uyu wechana uyu. Bado na kumbuka chakuna graduation. Uyu shonde, uyu mefi. Aya, kuna mta li menyongile food. The only thing I have to say about food is don't touch my food. Period. Yeah. There's nothing else I have to say about food. Can I I'm a foodie. I love my food. Food tell loves me. We love each other. We are like this with food. Please leave my food alone. If you're talking to him, talk to him directly. Yeah, yeah. Like this. I know better. I have a list of people who cannot allow me to eat in peace. That's more related to vidole. Ubuai. No mama shina kufanya ngayi. Omba omba. Bro ina kuanga Mungu. Siku gani ulikula chakula alafu mimi niko huko mahali namba 4. Siku gani ulikula bro ka alikuwa imeko kapilipili. Hapo fili. Hapo mwanzo. Eh. Karibu. Hapo awali. Hapo. Tereze mwanangu. Hata anajua the only thing I guza ni chakula. Acha tupe example. Mimi nafungua. Alikula. Nilala manze yeye amedoza mimi nikasikia njaa nimekula kiroma asubuhi naamka nafungua macho mtu akona nyundo bana unajua. No, kuna ogopa. Nyundo be. Unatishiwa live bro. Sasa nilijua anga manze kuna vitu siwezi kuza. Chakula sana. Hata irinibe pesa. Heri tukwe pesa, we. Micha kulangu suguze. Lakini nyundo. Najua kani na flex. Nyundo yangu. Pause, bro. Hey, karibu unipate. Karibu hii. You almost fell. Yamanize, jo. Kuna mta mese mapa Worldcoin, I guess, yoni conversation yake na Vlad. Nisikia bebe wanataka kurudisha. So I heard as well. Kuna kia wetu wapa napotanga deo na kufungua na hizi vitu. Buda macho tunaweka. Last time kuna mse BTS alisema alikuwa anaitumia. Hadi saa hii. Si hadi sasa kuna sana kulanga tu. Kuna sana addition na hiyo stuff by the way. Ole. Yeah. Oh. Mimi nangoja tu hapo ako ka kitu kama hizo. Nifanye tu hivi one time. Buda hata mimi this time naweka. Kwani? Zote mbili. Zote mbili. Unaelewa kuangalia? Cheki ati wase alikuwa na complain ati fuliza wase sijui ni how many people hawajairudisha hiyo do.
Fuliza. Ah, si Fuliza. Hii ilikuwa inaitwaje hii nini ya Ruto? Ah, Hustler Fund. Hustler Fund. Eh. Au unarudisha? Unajua uko naye. Ipi? Hauna? Silipi. Kwa hivyo sijarudisha hiyo. Ah, mimi sijai. Na sioni kama. Hustler Fund ni nini hadi? Ah. Mekwanza alinipiga sosi tangu baridi nikakasirika juu sasa sosi ndo nipo. Hata siwezi lipa. Ukakata juu hasira. Juu Hustler Fund. Ni nini hiyo? Hey, at this time. I'm sleepy. Mi hadi nakumbuka. You can never make it. Eh, Hustler Fund ilikuwa ngaya venye Ruto tu alinge hivi alikuwa. Unaita shadow alafu. Nilikuwa nimesikia hizo story but wasi anakata kurudisha online. Struggling at that time. As in, wewe kwanza ukisikia ni nani unaweza rudisha? Aje na yeye ni muongo. Unachukua leo. Eh, mwizi. Mwizi for mwizi. Ora for ora. Bas. Umekumbusha kuna boys wetu anaitwa Nesh. Ehe. Aliamua chukue Hustler Fund last week. Eh, mzee anaenda kufungua hivi anapata kiso. Sasa unafanya nini? So 100 ama 100. Oh. Hiyo fulani yenye vlada tu anafanya ngayo. Na indomi. Eh, buda naweza kula moto. Hadi naweza pigia preso. Direct. Umeona tu mimi ni 100 tu. Nakaa tu 100. So you keep it 100 G. Yes, keep it 10, please. Kunywa maji. Keep it. Keep it 100, bro. I'm Javanana, Mr. Ha. Mr. Ha, kuna character. I want sparkling water. Katikati ya my shorts. Bro. Aya, kuna mtu hapa amesema double standards. Like it's not okay when I do it, but it's okay when you do it. It's cool if they do it. It's a problem when I do it. Fuck them. Yeah. Double standards ziko. Yeah, hapa kuna chemistry. Mbaya. Ingia bye. Wow. I know it's dry. Just laugh. Just laugh, guys. I got you. Watu wajui ya Hustler Fund. Sucheke. Ati watu wajui ya Hustler Fund. Rad. Tuweke wanyundo, bro. Ibuchaka. Miniko, my life is at stake. I didn't know about it. But tell me what you think about that. Well, unajua nikaa tu venye wase usema kai work in your favor unaangikiwa kitu mbaya until msea that party I happen from same mwingine but kai nikaa tu maisha ya kawaida kipata kazi sema ni god wengine wanasema ni connections so unaona ni in apply same application in apply kwa both situation. Juu, wewe kwa uwezi kuonaona ni double standard, unaona ni kitu ya kawaida. Your opinion to ya. Yeah, but kwa msemu mwingine mwenye kwa affect ndo tuona. Puta uweze kuona ni bebo ufala, bla bla bla. Pini ni yako ni shound. Pigwe chupa ya kichwa nini. Oh, nyundo. Ajana mimi. What do you have to say about that? Double standards. Mina jua tu. Venye wame interpret iko to fit but pia kuna wase wanapendanga kupimana tu yani hata kwa ubeshte hata relationship hata saa zingine mapero family wanakubeba tu ndogo lakini wewe ukijaribu fanya the same thing inakuwa disrespect disrespectful kiamani aura for aura wewe kuona keep the same energy ukidu the same so like me na feel well tunafaa kusema nini kuhusu jumi naona si fiti but hakuna kitu mtu anaweza do about it. I feel like kila mtu wako na njia zake za kudeal na shit. I think tu basically mimi tunasema tu mambo yangu ni yangu. Mambo yako ni yako. Kini hiyo yako usiniletee peleka huko. Peleka na huko mzee. But saa kama mzee amefunzwa labda ame grow wapi wapi. Saa exactly ndo tunasema. Hiyo ni yake. Hiyo peleka huko. Mimi ukikuja serikali na changing. Acha nikwambie bro siwezi kuja kuku letea ati ujinga ati juu mimi nimelelewa sijui aje. Mm. Pia wewe usiniletee ujinga ati juu pia ati umelelewa style fulani. Z. At the end of the day kuwa human. Mm. Usikuje kuniletea makasiriko zako ama unanibeba mabebano za ufala ati kwa sababu ulilelewa sijui aje. Mimi hata sijali. True. Sasa ikifika kwa sekta ya relationship unaweza tu advice aje hapa?
Sasa kwani umesikia mimi Dr. Phil? Umeolewa miaka 15. Endo esa hizo ni tapa zoza. Yo. Juu sasa uwezi muambia, uwezi ambia msee hivyo. Ndio umelelewa hivi. Mimi nilelewa na kuinama. Wewe umelelewa kukiwa masozi. Kuinama ni pause. Na kusakula kwa wase wataelewa. But like at the end of the day, me communication. Ah. Yes. No. So ana ni kuja na kilist. Zisi kilist. Unajua na zingine zi happen pia on the way ni kama to friendship still. Ah, okay. So true. Kini babo fala leo ndakwambia aje bro. Ilikuwa hivi lakini sio hivyo tena. Una get. So unaenda tu kilan ni kama tu any other relationship unaweza. Yeah. Anyway, Thorn. Me double standards. One thing about double standards, ama all that, ni kuna kenye unafikiria, ama kuna venye una feel, because at that particular point, that is on emotion. Yeah. Kuna venye una feel, kuna venye mina feel, alafu kuna fact. So just, your fact, tunafaku watu nadili na your fact. Sivu yu unafeel ya vemi nafeel. Jutu naza bend rules anytime. Yeah. But fact still remains fact. Yeah, is the principle. Rules. Si rules. Bro. Sanitize. Unataka mia. Sanitize. Khalifa. Sanitize. Kujamaji. Anyway, yeah, as in everything, kuna kuna times wanyo umejamu, unataka tu kurezonu, unajisikia. Na it's accepted. We reason unajisikia, lakini mwuzi kuja kuni force ni reason ka wewe. Just because umejam. Just because una feel some type of way. At the end of the day, fact ni hii. So, and kama tu deal na fact, we end of kirie, utakuja tuonge. Yeah. Till then. Yeah. Real. Guess. Real. So, ni kuzuri kupatia watu time yao pia unajifikiria. Badala ya kulete ya mtu upuzi. Unakatu unajisikiza. Na kupiga kofi. Uzime, uamke ni kulishe wende umu. Kirago, uliuliza swali lingine, uliuliza nge tu sahi. Nuniyo? Apo. Zizi, kuliza swali lingine. Oh. Aya, kuna mingine, amesema, friends we lost due to death and personal reasons. Feel like that's heavy. Sana. Inafaa kwa topic on its own. Yeah. Nanyi tuta deal like, nayo. Kwa mafupi, ni always with a care, always. Always with a care. Always with a care. Aya, kuna how you guys decided to start your podcast and how the journey has been. Master! Spokesman! Shif! Mude! Ay, sasa kira ni gumu! Angravis! Ni gumu! Hey, lakini bro, na kumbu kangazi lenzi ni situ liko tunasikiza tu. Maze! Let's go broadcast kwa WhatsApp. Kila mtu apate link. Tough times. Itabidi umeshare wala. Kula mabiding, bro. Lafu unapata anuwesa wila melise. Nambi tumia watu so. Kwanza unajipata ni wewe, producer. Lazima ushare. Lazima, yo mic. Joto. Unaingia hapo, unakona kaves. Unaingia. Tough. Mbeta nilikuja. Time ya kwanza nilika mingi. Nilipata anga sa ile time ilikuanga pale. Ah, uu lipata katu. Shao moka. Bro. Kwanza tukifanya hizi maprep. Tulikuwa nafanya prep na Enoch. Solo. Tunapiga prep. Kini hata mkona vitu mingi. Aisi. Kwanza tuliwangilea mavitu za. Niko na sasa na landi solo sasa karibu aja landlord himself tongezewa rent anasema eh manze hakuna shit tumedo ni ati turudie tena una hiyo energy kimetendwa energy hawezi kuna staff flani hapa sijui nini askia mena kwa ametoa mawaya na zirudisha. Shout. Some shout. Kwa zio story rudia. Shaboeka. Shaboeka bro. Sezo ni usiku. Sezo lazimu. Umesikia joto. Unakaevi chino. Karibu fame. Ni kweli. Is this it? Lazimu ungi hapo kwanza upige mbili tatu jidanganya. Kwanza kibana. Uwe jacket.
Na hiyo jacket inasaidia uko ndani. Bana. Nikumoto. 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 Tuka prep, but we, ay, tukamua kaende kaende. Iyo ndo tutatoa. Sasa hii ati sijui tunarudia. Iyo ndo tutatoa sasa. Iende vinyitayenda. Yeah, I think ili tengenezanga huu. Iyo ndo ilikuwa to basic to your words Zoza is. Apantambua. Exactly. Wa. Ibile hiko hiko. Vinye, itoe vinye hiko. Kwanza si ndo titulia episode ya kwanza. Itoe vile hiko. Ah, si itoe vile hiko. Small or big? Inakuga, but... Yeah, we upload to juu tulikuwa tumechoka bro. Wala inaitwa hivyo. Yeah. I'm good. Sasa ndo kina tukaanza kupata two fans, kina njua kaanza kukama. Eh tunaanza kufeel to celeb kidogo. Mutoni eh tukajua wa. This is it. This is it. Gem, at least tuko na female voice. Eh bro. Eh tukatoka hapo sasa. Finally tukatoka kwako kwa block. Mkaka kona. Tukakuja kwa hii meza, tulikuwa na kameza fulani hapa. Before bro, basi huyo mse amekawia. Kauli tupata pale. Mimi nilikuja. Tulikuwa hapa kwa hivyo. Tulikuwa hapa. Alafu tukasonga pale. Range range. Hiyo ilikuwa ngazi ile time tulikuwa na nini kasa. So Oh yeah. Ni kwa dinner Roma. Mimi inabidi na hold down. Mm. Kwa na Roma na hapo. Obiran. Eh, si hapa ndo tulikuwa kwanza episode tulikuwa. Ndio ilikuwa na episode ya kwanza mimi ama Roman. Mimi ndo nilikuja kwanza. Na mimi nilika mingi mpio pale. Zi wewe ulikuja basi after. Yeye alirekodia ngapa? Walai. Alikuja the first episode yake ilikuwa kwa table. Ilikuwa hii table. Ilikuwa hii side. Edit ilikuwa na Rick. Pia kwa hii table. Hiyo time ya Oktoberfest. Hiyo ni lini? Wambua. Time ya Oktoberfest tu hapo. Tulikuwa hadi na Sizi ya Fari. Angie. Shout out to Angie. I do miss mbaya, man. Yeah, real. We. Alikuwa mejituma, sijui ni nini lifanya. Angie. So after hapo, sandi wa kita, tukapata tu fans, tuingine. Hey, by the way, tulikuwa na BTS hiyo time. Maze, wasa alikuwa wengi. Sikuzi kaya mdai stories yetu. TikTok ilikuwa pop still. Tule tu video to TikTok zene. Sasa wase wakibonga. Mid hizo zilikuwa zinaweza pia. Wow. Lakini mlifanya fiti kuendelea na hii staff walai. Nyinyi wazee walai. Nyinyi wazee. Sementu ni Mungu. Kumbuka tu pale tulikuwa bro. Na nguvu alitupea because it's not easy, lakini it's possible. Hakuna rahisi. Hakuna rahisi. Hata ukiuza nguo, kuuza nguo ndaka kitu rahisi, lakini ile siku utapata custom. Utazivaa. Unazidung. Lazima. Lazima. Everything in life has to be done. Zoza zoza mbaya. Mbaya. Meda closet. Shiny it a billboard. Hata closet mzee imejaa. Hakuna siku ulikuwa nakosa match ya Zoza. Alafu wase wanakwambia wewe fanya aje nitengeneze hii. Unaenda unatengeneza alafu unakutoka. Unakaa nayo. Kwanza beti wewe. Kila mtu mtako na Zoza. Karibu hadi start party hoji. Swafe. She goes Zoza. Wewe Zoza naye. Zoza usiku. With the episode ya Roman tulikuwa mimi, Roman, Wethoni na Enoch. Nimekumbuka. Kwa nini gani wala isikumbuke? 8. I guess ni episode 8. Ilikuwa ile time yenye Roman alikujanga ya kwanza. Mi basi siku ni kujanga. Kwa umekamu. Niko na story before. Episode yangu ilikuwa anga after hiyo. I like a couple. Juna kumbuka. Episode 10 I guess. Between 10 to 15. Juna kumbuka hiyo time yenye alika mingi. Alafu akakuja mkaka mingi hivi na hadi tulikuwa na Enoch hiyo day kwa shop. Ilesko likuja. Acha nikwambie story. Enoch amekuja na chapo kwa fork. Ivi. Ya metoka nao KBC. Chibla dai chapo. Ame panda nao mad. Yo fork adu alo tunakuanga nae. Yo fork alikaiba. Sasa si amedungiwa. Benye tu alipewa. Ivo tundu alikuja nae. What? Yo chapo ime piga lab. Amekuja na chapu na fork man. Tunamuza, kwa ni umebaya? Pana ni metoka na maze. KBC. Yo chapu mepiga lap. Nakula njave ya fika rodi wote. Bro. Ndapano ilikuwa moto, juu nilikula.
Kakuachia fork. Nifanya nifikirie jo. Bana ilikuwa hivi tu usifikirie mbali. Ilikuwa moto. Ilikuwa tu moto. Tuka KBC hadi kasa. Wewe. Alika alikuwa. Alikuwa ameka kwame and me rap. Wapi? Hivi. Hivi. Nikafanya hivi chapo nikupe. Hivo. Hivo. Alikuwa hivo ndo ilinjoa di kasarani. Lakini anoka alikuwa funny. It was a funny nigga. Sis, before I do ulize swali, niko na swali ya ku break. The ice. Yeah. Yeah, the ice, yeah. Be, the craziest people you've met kwa podcast, the celebs. Through the podcast, sorry. Is it network? That's a very, very good question. Mm. The craziest how, though? Guests, okay. Hata friends ama fans huko na story ama utaki kuangalia yola like unishtukia tu that's crazy can't tell me that's crazy it's not a friend crazy friend nasema acha pia na testimony testimony hiyo akiongea tutalia mimi hata niko na tissue zuri wa iko classified as crazy gani challenged crazy challenge I said challenge. Eh message yonanga. Eh manza likuanga me jam daily. Ushiona mtu amekasirika kila siku. Sasa ni crazy in a good way bro. Challenging. Eh okay ni mentally challenging. Me jam daily. Nakwambia nilikuwa tu naongo nilikuwa tu najua siwezi lala kama generator jokoni. Saa 9 sim bro manze. Nini ni maya? Manze bro. Bro amekapitia, bro amekapitia. Sisi kwa na expect akue tough akue ati amechangamka hiyo design. Design yambi. Oh, by the way, acha tusiende mbali. Chris. Chris baby, Chris baby. Yeah. Azin sikuwa na kujua ati amechangamka kile kivo persona yake ati ni amechangamka hiyo design. Manze. Ni mzee na dance, ana act. Bye. Amejituma venye inafaa. Crazy. Real shit. Shout out to you baby girl. Pia oh na mzee sina kusema, sikusema wote. Guy. Usema tu. Usema tu. Wa. Mimi naitwa Musioka, mimi ni makanga wake. Mimi ni makanga wake. Ati mama ya huyu ati ati unataka kusalimia nani? Ati mimi nataka kusalimia mama yangu. Ati na wewe nasalimia mama yangu. Alafu mama yako ni mad. Akufanya hivyo alum. Eh ilikuwa na big jump. Kuna tuseme init pod. Tuingie mic check. Wa Chucksil. Omsen kama anahonga on steroids. Sijui. The moment. On steroids? As. Siki mwili. Oh. Like. Kinyuene. Nigga wa? Omsen energy yake. Energy yake ni crazy. Mneza kwa mnaongea tu na hivi. Lakini the moment. Akisha ingia kwa set. Uwezi. Iyo energy yake ni. Field Marshal Chucks. Crazy. Real shit. Mariah pia. The funny Mwas. Umse akona maviatu over almost so akona sneaker room wakiwa na Chaxi. Nani? Mwas. Ile day tukiwa mic check sports day. Eh mimi na Sakaya ananiambia, "Hey, by the way, we have the same pair na Chaxi." Kwambia kono akona viatu ngapi? Ata sijui. Ziko almost kufika so. This level is this shit. Endo goal. Eh na kaivi chini umse ni say ni sneaker heads. Okay, sije wanawakirudi. Sasa, tangu yodi ya niambi hivyo tukiwa B&D. Mm-hmm. Nangali episode zote ni mwanamuse ya jarudia kiatu jo. Hey. Si hata sahi ni bahati tu. Tume change set. Otherwise. Zile. Kama unauzanga viatu. Kuja tu partner. Tafadhali. It's always this one. Our feet need new arms. Tafadhali buwana. Adiko kome. Tunaombeko. Kadresa bwana. Ukumbuki wa Shiraki niambia. Ni actually ni text. Kaambia mothori by the change viatu.
hizo vitu mezira sana iko guy. See that Tuesday guys. Africa point hadi mdhoni anaweka mamiguko. Nata. For aesthetics. First of all, I have cute feet. Tumetoka mbali by the way. I got single. Okay. Hii episode ilega kuchobe hata. Wazi, wazi. Inabidi umesave. Ni lazima tu unasave. Kwa unaweza vya tutawadha. Sana mzanga mana, save the motiva. Dress up. Wadhoni ishi na kina vya tu. Dress up. Beya hiki hatu ni how much? Nampea beya. Apana, ile uongo, nimeuliza mbili, hata una haya, nimeuliza vya tu mbili. Sindo hiyo after two. Ya kwanza ulinijibu after nisha kula pesa, nafa kudu. Okay. Ulijibu late. Ulijibu the same, I was very willing to buy. Same. But then like, uongo, I can... I can show receipts. Uongo. Alijibu like 3 days after. Shangasa 3 days na vani. Kwenda. Nisha kula pesa. Kina nyamita. Nyamita. Kini exo kunisho po. Kwa kusema nyamita. The mommies. The mommies. Utasema wote, baby. Hey, balo. John Mayley. Ni zembalo. Sinuwa sema, sema tu wote. Oh, tuwasema sisi wote. Sipa kusema wote. Balo. Samiro pia. Ololo. Shout out to Balo, shout out to Miss Warira. Manze. Samiro. Samiro. Hey, man, I shake them legs. Atembenga suria. Miss Jayelewa. Adi Shigwan ban. Adi Shigwan. Manze, shout out. Hey, kwanza. Adi Shigwa. VB, yeah. Buti. Evi jana baro bar, yeah. Buti. Shigwa ni mwana sayama enza kuincorporate mte wake kwa hizo marisi wake. Kwa ile ad flani ya chapo. Uskiri, I felt it to my soul. Kwa nilikuwa uo msi. Siku kuna pikuwa chapo inenda. Wala. Kucheza. Crazy, hata singa waibu. Can't find me. Couldn't find me. Alafu yesiku. Yesiku nenambi wabishangu to kula chapo. Misitoki leo na kule chapu. Mbe suwe npe. Sawa ntakuletea katu ya hapu. Kanje. Wow. Siingie kwa nyumba. Naza iba chapu. So, mkienda shule uletewe ya ti. Ile time ya kushare, ile time ya ti break. Uliko na nyimana mba. Unaletewa na nani? Ati, kwa nini yo time peke yake? Kusi ya disai. Ajabadili. Ni ule ule. So, kulanga na nyundo hapa kando. Una karibisha kwa mkono. Kishawa nimefanywa hivi. Sasa tulio sitoke hapo. Nyundo sasa. Lakini usicheza na soli lakini sina chakula yake. Usicheza chakula. Acha nikwambie. Kitu unaweza nikidnap nayo ni food. Mimi unaweza chakula. Ai. Chakula. But kuna wase wanadai. No fuck around my food. Ka unadai kukama. Unaweza kama pia. Utasema exo. Eh, kuna mwingine mmesahau Muguna. Wacha nikwambie sasa story. Tuende kwa sports. Eh. Acha hii na Muguna kwanza kidogo. Dakika moja. Morio. Testimony. Amenjo nyumbani, si ndio? Eh. Amenjo tumemhosti. Ni kaka yetu. Eh, ana vibe nini? Kupata pale nini? Wazi amekaa mna msupa fulani hapo sijui ni wakina nani. Wow. Aya, si wazi. Aya, msupa kapika. She cooked. Wee. She served everyone, right? Mimi sikuweza kula hiyo siku. Sikuweza kula hiyo night because zangu zilikuwa zime nice. So I nitakula asubuhi, right? Mm-hmm. Na ya. Mudhara anajua niko na food pale imesetiwa kando. Ruto. Naamka asubuhi. Napata hapo soup. Soup and mboga. No chicken. No chi. Watu walikula kuku jana usiku. Jamaa alikuwa munchies. Mimi nakula soup na mboga. Hadi niliamsha na nani nikamuliza babe, kwa nini sikuwekewa chakula? Na nimepana siko iko juu ya microwave. Niko uko shoni yangu. Usioni kuku. Tu soup na mboga. Kuku iko kwa mwili ya Mori. Kumbe mana exo. Washira. Washira. Amenitoka Ngwete. Amesafisha. Kwani Kataro anaumia? Alinimuuliza dira zimeisha. Napata dhara miaka ngapi? Sasa venye amekuja si nikujispoil. Si imemwamsha usiku imemonesha njaa. Ameenda kitchen manze.
amepita na ngoete za Sony sasa amebonda siku mbili. Hadi unafaa kumtag ukipost reel. Aswashira. Manangwete. Manangwete. Ngwete. Shout out to XO. Kuna kitu ile kwa benkasirisha kai. Vyo sikuza chakula wangu. Touch anything else. Not me or my food. Na maana kuna kale ka sticker fulani kama tonda. Aye, kakula kuku. Bas, katafuta kwa picha. Ina kwanga ina wewe uko na ile ile sina picha. Picha mkiangalia kwa zile mavi transfer file. Naweza post tena. Boom. Ni bayeri tu KFC bora ni post tena. Ah, tuongea tu na landlord. Hizo mama na chakula. Small small things. Small small things. Quick snack. Ulikuwa unasema? Wewe sportscast guest wa kwanza alikuwa Lotan. Hey, mm-hmm. Shout out Lotan. Manze. Yeah. Any real one still. Yeah, nakumbuka yeah, the first yeah, yeah. Shout out to Lotan. HBR alichukua match kama alichukua coffee card. Tan. Na kalipa zote. The support is so real. Crazy. We love it, man. We love it. Shangi kwa manager aja post picha na bila match. Na ma eh. But yeah, tulipata na yeye Good Life Garage like one week ago. Mm-hmm. Alisema na dai kukama season ikianza. So hopefully it is the line. Ah, nice. You're very welcome. Trivia alianzisha the first champion. Props to him. Anasema nataka competition. So kama unajua ball kindly tunataka hiyo trivia competition ikuwe heated up. Mm-hmm. DM Zoza. Yeah. And speaking of match, MC South kuna website ya match. You can order directly via the website www.zozapodcast.com. Utatupata hapo. Match zote na prices ziko hapo, so just add to cart. Add to cart everything, bro. Naiko iko Chrome ama Google. Kuna msia manzelo nipiga slander ati iko safari. Iko safari, what do you mean? Iko kila mahali. Haiko. Zii, si mimi natumianga na safari. Sasa, safari kombo. Safari. Iko kwa safari, celeb. Trust. Mm-hmm. Pombo class, man. Shida ni simu. Must be the Android. What? Safari Android. Eh. Ni iko travel. Big shout out to Safari. Vastly. Slander. Wameamua kulala. No, wataamkia story. Wararaji. Nye. Last but not least. Friends who are very close to your enemies. In short. Manyokes. Enemies. Frenemies. Yeah. Enemies who are close. Friends who are close to your enemies. Wow. Manyokes. In short. See, kuna two ways. Yeah, hii stuff. Kuna venye. Kuna hiyo said ya nyokes. Na kuna hii side ingine. Nyoka Abi. ya Abi. Oh ya nyoks na Abi. Kill him to one. Come on. fuck with that. Ntakuwa kwa remix yo mjama. Na tuko na EP ya tujato. Maze. Sa imagine, kuna unajiona na Naina. Na, for example, God forbid, wamekusana na Roman. Mi sijui alikosea ni ana nini. Mm. But bado si tuko hizi na Roman. Sasa nikipata na Roman, umse afai kwa kama kisema, umse tumekusana na yeye, ufai kwa na yeye. Real. Kuna hiyo sasa. You don't inherit. Siwezi inherit enemy ati huyu na but kama tuko na common enemy ati yeye. Common enemy. Eminem. Kashagua. Mtu wa mlima. Tukiona common person ati tujelewana na yeye. Kama mwenye mnaitanga. Eminem. Wewe. Wewe. Mwenye anafanya the same skill na mtu wetu hapa. Oh. Oh god damn. Kabila mai. Mtu wa fisha. Eminem, unaona? Sasa kaa hiyo ni sawa. But nita kibiz watu tutakuwa ma enemy but isaidi atujasumbwane isaidi ingine sijakungua meno ama kitu kaa hiyo but kibiz atujakungua meno sasa siwezi sema unaona kuna two sides wezi inherit enemy ya mse mingine bana
Yo utariko nikao nataka kun control. Yo una bring some freak shit bro. Ati we nimekuwa na Ron bana boy achane. Manipulative boss. Fala. So kuna two sides of that. But with okay, I get your point. Nice. It's Jakarta, I agree. But always feel some type of way senye seme when you your example imepeana. Now that Naina na Roman amekosana. Ushindange na Roman. Naina na fuck feel aje. Hakuna aspect ama ni we mazike bilikosania ni nyinyi mukai kwenu kama mtaipatana shida yenu. Sidhani unafaa kuhold msee accountable kwa kitu kaa hiyo. Juu sasa kama watu uko sana na watarudiana. Kitu mbaya ni ujiingize kwa maneno alafu sasa au kwa vipi kwa relationships. Eh sana sana yeye. Alafu sasa wewe ndio upo kwa hiyo. Hata alisema na kwa ananyole dengu. Kwa hapo pillow talk kidogo kidogo. Pia chapati maji. Endo story hapo endo natukana. Endo pillow talk stories. Kama mimi sikuwa hapo mkikosana ama inahusu. Sidhani unafaa kuwa tisa unajifunga. Juu kaundo Mungu amesema ataconnect mahali vitu zijipe. Na wewe kwa hapo tu unamkasirikia hata ujuna kiulizwa na kaule msee mnaenda mada. Hata sijui. Hata sijui. Wame tuzoea sana. Nani? Hata sijui. Uwezi kuwa ati valid. Ah, uwezi kuwa naishi hiyo maisha. Utajikazia vitu mob sana. True. True. Mr. Ha. Artist. Oh. Mi adius kitu iko sawa. Mi Kenya tu amesema real. But mimi bora. Mimi makanga yake. Mimi usiangalie mimi makanga yake. Ni labda tu ni add on kwa Kenya amesema. Eh. So mimi siwezi kuforce kusana na mzee. Hadi juu watu sikizani. I make sense on your pose. So but mkichoose sasa ati kufika mahali sadi mnaenda kubonga smack nyuma yangu hapo sasa ndio naweza kuja manze kumbe pewa ni mblaina. But mimi siwezi force mse yako sana na mse juu tunaweza kuja tu bado tuelewane. Kukosana ni lazima. In life lazima ukosane na the next person. Unajua kila mtu anakuanga na ideas tofauti. So lazima mnakosania once in a while lazima mna pata like a misunderstanding. Yeah. But sasa kuambia mse ati saa mimi juu nimekosana na Morio usiongee na hiyo ni ufala tu yani. God for kaun venye ni msanii. Octopizo na calligrapher kwa na beef. Ina ni usuna. Hizo come kutisha feature na mse. Sasa sitoe ati juu yeye ni best ya calligrapher. That makes sense. Atatoa. Lazima atatoa. Sami mimi ni mwageunga. Imagine. Alafu tena nakuja elewani. Nakuja watu wengoma. Wacha nisho hapo. Naina liko ngafola alingia box. Buda kwanza duko na distract yote. Wow. This life no balance. Unawajidist. Mista ha. Hakuna kitu mbaya kama kubaki kafala. Kwa hii story. Haina haja ni break bond yangu na ya mse mwingine kwa sababu yako. I misunderstand. It wouldn't make sense. Really, like, I can't burn a bridge because of you. Wacha tu ni flow na wewe. Hiyo mambo yenu bora mimi nisiingie ni sawa. I don't want shit to deal with all of you. Hiyo ni yenu. Na cheki. Mm. So venye tu John ito amesema, juu itashinda tu tukiemphasize. Sure. Kizungu naikimbiza. Wewe. Matana kidogo hivi karibu amezoea. Leo ni hivi na dictionary. To do shit. Hey. Emphasize. Nini? Kwa mzee Olivia bro. Bro. Na multitask jo. Kuna ma vitu fulani hapa niko in session. Unajua manzi kutoka tuanze amekuwa kidato. Eh bro ako tangu antango tu hapa hivi. Bana ushakuwa sunset out show. Afande please. Nasikia kuna maandamano afande please. Afande please.
bana. Maybe from a girl's perspective. Let me say it from a girl's perspective. Mm-hmm. By the way. You only a topic on its own. Yeah. But to show. Kwa sababu manyo ocha likuwa mi madame ni manyo. No cap in that. Na madame ni madame. Fuck. Mbaya. Kona abs. Sasa. Mizina. Hata nimesahau point yangu. Kona abs. Ani nyoka. But anyway, I feel like okay, say the padem, it depend. Yeah. It depend. Like kami okay, kami na kirago tumekuwa mabest for long. Alafu who come in the picture. Umkose. As it kama ulimkosea na ukakosa ku apologize ama ukakosa ku amend things. Mr. Kubongesha. Unajua ni ufalo umedu. So sija inherit enemies but kome do falo me do falo nitamwangalia na hiyo pia ni point hiyo ni real ka hiyo naweza sema nitaangalia so mse na perspective nyingine namwangalia ama nam cut off hey. Well aki apologize I mean eh sasa tunasema akose akuje kujifanya victim sasa so ah, most of the time blame nobody kirago akose kukushow kirago akose kukushow sawa bado uko na hiyo hatred fulani tu. Mm-hmm. Oh yeah. Kirago akose ku update. Ah by the way, let's say I apologize. Lakini si bado utakuwa ni talking terms. Na kisha kwa ni talking terms niulize ni when any show kulienda awazi. So umebaki nje ya picture. So lazima zi me till then me kama uja apologize ama kama sijui kama uli apologize. Bado. Hivyo tunabonda. Sasa tuonane Tuesday. Ah wewe kwenda huko. Azinienda. End of dead you. Imagine stuff. Katseme walipata na maandamano. Angarushia na mama yake ikaisha. Samka wazini wakakosania huko watapata tena next maandamano next. Sasa so, na columns kisande ama mali. Lems alikuwa apologizia. Ah bado. Acha nikushow. Even though uenda. In koyo scenario even though uenda. Hawezi yeah, yeah, yeah. Kwa in talk as in ongelesha tu kirago ukose kuongelesha the other party as well. Kwa sababu pia una utaambia the other party mwanzo ulifanya ufalo. Mkweli wangu. Tendo mjiche kumwambia hapa by the way ni puzu lidu. Mm-hmm. You on the wrong and you need to apologize. True. Aki apologize utajua. Njua hata yeye mwenyewe atakushauri nyenye nilipologize ama yeye nilikubali nilifanya ufala na fa ku apologize. That's straight. Mhm. Lakini nakujua ucheze victim. Anza. Hapo sana shida. Anza unishukishie. Watu squeeze up. Akikupiga ngoto pia mimi nakupiga mbili. Watu wapendi ku own up. Yeah, sure. Accountability ni kitu important sana na hiyo ndio kitu tunaitanga Ruto na atadai kutupea. Manje. Eh. But in that terms, yes. But ku inherit enemies na ujuve kulienda is an opposite. That's something else. Kweli, that's kweli. Very different. Alafu sa kuna kitu ingine. Loyalty ya upuzi. Let me give an example. Ni uwe mtu. Leo. Sindeo. Ni uwe mtu. Ni kupigie ukamu nisaidia kuficha mwili. Alafu ni kublackmail nayo. Ayo ni umbleo. Nikisha kublackmail nayo, ushikwe ama upatikane na story flani. Ama anything to do with it, mi ni kuambie. Mazi, just take it for me. Just kula tuizo miaka for me. Loyalty, upuzi. Irongo alifanyo nduru za kuaminika. Nasikia bana walai. Nduru za kuaminika. Alemboni aje wewe cheza na rada. Tutakutoa. Nda bado sahi anakula tu githeir. Mila nilonanga ikiwa real ni akiwa zebra prince. Rodi Rebel. Unajua, Rodi alisema manze mitagana miaka na manzo angu. Akapiga 10-10. That makes sense. Ina makes sense kusababu wate wawili walikuli the same time. Yeah. Nuwe waligawana. Yeah. Right? That makes sense. Lakini si mimi ati mimi nikuja pali sema, it's me. Ati no snitching. Man, no snitching. Snitching sometimes. Loyalty is good. Kwenda. Kwenda. Abu imagine woki anda sasa ndani. Umeacha familia yako inakaaje. Umeacha, unajua maisha yako imestop walai. Sure. Alafu no, I mean ni gangster. Umekula 24 years. Unarudi, auna ngo, wala ngo. Kwa kazi yako ni drop the soap. Na yeye akona mansion. Pick up the soap. Zile vitu umeoneshwa huko. Unapakwa ni blue bar. Mr. Ha. With a sound effect. One time. Too graphic. Crazy. Real time moments.
But shout out to everyone mwenye ali participate by the way. Mwenye ali participate kwa hiyo question yangu. Hizo zote tumesema zitakuwa topics. I promise we're going to talk about them but in broad, yeah? In deep. Real. Real but man. Yeah, mimi sina motion nyingine. Mbona? Mr. Ha, utafunga. Ah, labda tunazoongelea Atuwe nizo jo Mwenye nimekuja na saiki ya Benson Okay, sawa Sipo, wow. Sipo Tufunge jo Tufunge Yo ni ya next lakini ya Kama swali ya liuliza tu juu We kiko tumeka sana bana Wacha tuonge tu usisahau Na kwanza usiki kwanza landi ndio ni nani ni wewe wewe ndio umeniambia niongelee hiyo kitu ya Benson ni wote ni mush alafu mnanikulisha screen line hey. You are not your friends remember wrap it up frenemies wrap it up eh kituka dakika mbili tatu anza I'll be his enemy for you imenibamba ngoma mbili peke yake zimenibamba cap album ngoma mbili Benson ni mzi me that's all I'll say Yo album kidogo lakini but ibetoa my hits mbili yeah. Ni mbili iko na songs catchy sana gani mekubamba oh ni wapedi maombi ya pedi maombi ya pedi yango manikali kutoka kwa ai Benson ai kama unatafuta mpe I love so unamuombea come on hivyo unanafaa pedi ni mtu muhimu kwa life okay Eh dada una ingala leko okay. Yeye ndo mamekubamba azingine ngine misjes. Na extra pressure. Hey by the way. It's killing the boy of course. Ah yeye ni miskia. Extra pressure baby when you I think you many bamba na affiliation. Then I should not miskia. No no so na dance. So you many bamba tu. Nini yo? Yo ngoma yo extra pressure. Eh ilikuwa na ni udhi. Lakini sai naisikia. Bwana ilikuwa na kuudhi. Ime grow on me over time. Yeah. You know. Ukweli. Ah the first time nilisikia mara kwanza TikTok the feeling. Mbio mbaya. Hizo na wahala zinakimizana hivi. Wahala. Chat wa dance, chat wa dance. Sound effects pal. Eh hizi ni mwanaga jo. All right. You are really. Amo mwana Deadpool ya Afro man. What's up? After party. Okay. So. Johnny fanya sijai fanya. The other side. Johnny part ingine. Mimi watu misi watu wa ku club. Hey. I don't club nah. I prefer applauding. Applauding them chicks. Yeah. Okay. Me rather getting applaud for our socials before club. Oh yeah. Man a clapper. Pause. No man. Oh, so Instagram, TikTok, YouTube ni 99er ni N9 NETY_N9NER kila mahali so basically ni kwa I zote una replace na 9 yeah alafu pale Twitter ni Osama been drinking a lot and out chambue your man focus on camera 69 yeah man so ni club ama nyi bado mnajisema si mnataka kusema Arkiragu 27 kila mahali isipokuwa Facebook ni mambo ya blood Wow. Uko Facebook. Umesema yeye ni mzee. Zozo iko Facebook. Yeye ni mambo ya blood. Zozo bien. Eh. Kana kwa kaze kwani? Nani? Kana kwa kabe shapa. Aha kabe shapa. Nilikuwa nimesema ni mimi ndambasha lakini you doing a good job guys. Kingero. Wow. Wow, Vlad una mali. Kanyaga shingo bado kanapumua. Kanyaga. Kamarisa. Eh, mfollow Zoza. Eh, ile kwanza tumekuwa na guest mwingine hatari. Eh, bana. Anaitwaje? Henry Eli. Ama tungoje Henry. Podcast. Bala. Aitwa Henry. Henry. Mnaweza ngoja pia sports. Yeah, mnaweza ngoja. Hiyo story yake kwanza ni safi. Na wafollow sportscast IG. Eh. Wa catch up na the main one. Yeah. But mzee stay in them sheets and keep
clapping them cheeks. With the TikTok. Ongezeni. Naitwa Mothoni. Na mimi ni makanga. Na mimi ni makanga. Ni makanga azoza.